Aya. Arambe. Arambe. UDA. UDA. Aya, ya kwanza, rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, wote ambao wamekuja pamoja na wao, nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwatambulisha wenzangu, na kwa sababu ya nafasi ningekuwa ni heri. Aya, ataitwa. So ya kwanza, rais wetu wa tano, nataka niseme karibu hapa Weiwei. Na hapa Weiwei, wacha nikupe hakikisho kwamba ni UDA. Na mimi nilikuwa wa kwanza kuondoka kule kwa chama nyingine nikakuja hapa UDA. Na nataka niseme leo hii, nilipokuwa kule Paro, wewe uliona kwamba vijana wangu wa bodaboda walikuwa wamehangaika na ukawapea 1500. Ni nini itatushinda wakati huu? Ile ningesema ni hii. Katika chama hii ya UDA, mali tulichagua naibu wa rais hapa. Hapa ni wale mama mboga wanatumia kwa mboga yao. Hapa ni wale hustlers wa bodaboda wako hapo. Wale wa beba wako hapa. Hakikisho ni hii. Tumesema kama Weiwei, safari hii ni UDA, sidio? Na safari hii ni William Samoei Ruto, rais wetu. Nataka niseme kupitia handshake tulikwama. Kupitia handshake sisi tulikwama. Na ile kisho nakwambia ni kwamba phase 3 yetu, tangu useme handshake ilipoingia haichakuwa mpaka saa hii. Na tunahakika kwamba kuanzia tarehe 9 kuendelea mbele, tangulia wewe project phase 3. Na yale yengine tutakuwa pamoja na wewe na tutaendelea na wewe.